Jamani Rais, ziara ya usiku makuja kuzindua, nimeona miradi kadhaa hapa ndani. NMS. Tunatembea tukiangalia miradi mbalimbali. Naam. Mji wetu wa Nairobi. Naam. Na hospitali ambao tuliahidia watu. Naam. Kuyafungua. Naam. Watu waweze kupata matibabu, watu waweze sio kutembea mbali. Naam. Hapa Mukuru kwenu. Uh-huh. Wakati nilikuja safari ya kwanza, nilikuwa na ile hospitali ndogo moja, vitanda 11. Naam. Sasa tumekuja kufungua zingine mbili. Mhm. Ndio wananchi wasiwe wanataabika wakitafuta matibabu. Kweli kabisa, muhimu sana. Na hiyo ndio tumetulete, barabara ndio hiyo unaona tunaendelea nayo. Naam, muhimu. Bas. Na umejua kupata rais kufanya kazi mpaka usiku huu. Rais jamani, kama angekuwa mimi. Ungekuwa ukifanya nini jamani? Shafanya kazi yangu basi saa 11. Ndio. Kwenda kulala basi. Pumzika. Upumzike jamani, ya dunia naye ijengwe na nani? Kweli kabisa. Naye kweli muhimu sana, inaonyesha kwamba una mapenzi na watu wako. Lazima. Mapenzi na wakazi wa Mkuru, mapenzi makubwa na watu ambao unawafanyia umetuko majukumu mwaka 2013, mwaka 2017 kuja kuwafanyia kazi na sasa hivi unafanya kazi nzuri. Mwenyezi Mungu akubariki. Na wewe pia. Mashabiki enjoy ball. Asante sana. Tutaendelea.